Bana befwe mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mise Edwin Sifuna, Secretary General kumuganda kwa papa bali ODM. Eseze nechile anano kusa babana befwe. Kukatiri ya tawe. Efo kumanyile kuli papa inoka kuzi masikila lola. Kukapa chikura talakini kabu kule kare. Bali Senate Speaker Kenneth Marende uichakwe kharebwe nili. Kabu kule siveti siye siya Kenya emufu. Kawe elese mweshimu oparanya aliana none nasi. Ata ne kukacha makalita oparanya andia chakireka sikareka elese ulimundu anano aliedanchi. Tapoe? Akola arena mwetawe. Akola arena mwetawe. Na mimi nataka kuwauliza. Baba hajatupatia masharti yoyote baada ya kutupatia hiyo nafasi mbili. Ile ndugu yetu wengine wametumwa waende wakamue kwa ngombe ambaye ni ndume ati watoe maziwa, inawezekana? Kwa shamba ya miwa unaweza kutoa miogo ndani? Umepanda juu ya mapera unatarajia kuvuna maembe, itawezekana? Hapa kuna 70% ya weta kweli? Waonyeshe hakuna 70% hapa ndani. Hakuna 70%.